tutatafuta uhusiano kikamilifu kati ya serikali na kanisa. You know, so that the state can support the religious community. Kwa sababu ile kazi dini inafanya katika taifa letu la Kenya ni kazi kubwa. Na ni kazi ambayo sio ya kibinafsi. Ni kazi ambayo inaleta wa Kenya pamoja, mnatusaidia kusimamia mashule, mnatusaidia kusimamia makanisa, saidia kusimamia mambo ya mahospitali. And therefore the partnership between the religious community and the state is something we are going to strengthen, is something we are going to deepen, is something we are going to expand, so that together we can forge a better country for all our citizens going into the future. So mujue ya kwamba muko na washirika katika uongozi wa taifa letu la Kenya.